Damon Evans yuko kwenye upande wa lugha ishara. Tuanze na taarifa ya tanzi ambapo hali ya majonzi imetanda katika kijiji cha Kimende, kaunti ya Kiambu, baada ya mwanamume mmoja kumuua kwa kumkatakata mkewe na kisha kumjeruhi bintiye kabla ya kujitoa uhai kilomita moja kutoka kwake. Majirani ambao walifika kwenye tukio la mkasa huo walimpata marehemu bila nguo huku akizingirwa na damu. Baada ya polisi kufanya msako pamoja na wananchi, ndipo ilipopata mwili wa Benson ukininginia kwenye mti. Bintiye anatibiwa katika hospitali ya Tigoni na natarajiwa kuandikisha taarifa kwa polisi. Miili ya marehemu inahifadhiwa katika makafani ya Tigoni huku polisi wakianzisha uchunguzi. Boleke. Kulikuwa kitu kama saa tatu. Huo mtoto hakupiga duru, kwa maana angepiga duru huo mzee agerudi na amkatakate. Huo mtoto ni Mungu amembariki, kwa maana hakupiga duru kitu saa 12. Unaona alikuwa amekatwa kitu saa 3. Alifunika mama yake, akafuga nyumba, akaenda kwa jirani ndio akamwambia mama yangu ameuawa. Huyu ni mzee ako na miaka zaidi ya 50. Kwa hivyo huyu ni kama baba yangu sasa. Nikiona akifanya vitendo kama hizi, inaniumiza roho hadi mimi naona maybe sijui shida ni gani. Lakini kama ni ndoa, ni kitu kinanifanya mimi mwenyewe nahisi ugumu wa kuanzisha ndoa nikiwa kijana mdogo. Na mzee mmoja mwenye anaitwa Benson Karanja, jana usiku alifika kwake nyumbani, akaitisha chakula bibi yake, na wakati alimaliza kula chakula wakakuwa na ugomvi wa nyumbani, na ndipo mzee alichukua panga na akakatakata huyu bibi yake. Na kulikuwa na msichana wake pia hapo wa miaka 10, msichana wa miaka 15 ambaye alijaribu kutetea mamake, lakini ikakuwa ngumu. Pia yeye akakatwa kwa kichwa na kwa mkono ya upande ya kulia. So huyu mzee baada ya hiyo kitendo alitoroka usiku, na hivi asubuhi akapatikana amejinyonga kamba pia kama kilomita moja kutoka kwa boma yake. Wakazi wa eneo la Ratia, kaunti ndo